Yes, mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, niko hapa na full package of stories, lakini pia nipo katika uwanja wa Benjamin Mwaarabu Mkapa. Mechi ni saa moja kamili, ambapo kimsingi nikwambie kwamba Dar es Salaam Africans wanashuka dimbani wakimkaribisha Selbe Dadi ya nchini Algeria. Na by the way, tutashuhudia mechi tamu kwa kweli ambazo zitafanyika hapa katika dimba la Benjamin Mwaarabu Mkapa, na ndivyo ambavyo naona vijana wametia nia kwa kile ambacho wamekiamini katika mwaka huu 2024. Ni mechi ya kibabe sana kwa kweli, ambapo itakutanisha wabebe wale. Katika mchezo wa kwanza, nikizungumzia mkondo wa kwanza, Yanga Africans alikutana na Selbe Dadi akiwa ugenini, lakini pia alipigwa goli tatu, na nikumbuka alidaka kipa ametacha mnata, nadhani tunafahamu kuhusiana ubora wa kipa huyo ulikuwa huko vibaya kwa kweli. Dimba la Benjamin Mwaarabu Mkapa, kama ndivyo ambavyo unaliona, limetaradadi kama ndivyo ambavyo unaliona, na mashabiki wanaingia mdogo mdogo. Nikijaribu kuangalia saa zangu sasa hivi ni saa 8 dakika 27. Bado ni mapema kabisa, ni pema. Mashabiki wametia nia kwa kile ambacho wamekiamini. Mbele kabisa kule kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa kijongea katika namna moja ama nyingine, wamekuwa happen this time around, lakini pia ni kubwa zaidi ni kuelekea katika mechi ya leo. Nikwambie kwamba saa moja kamili ndio mwangaza mzima kwa kweli. Jana nimeshuhudia kile ambacho amekizungumza Ari Shabani Kamwe kupitia katika mikutano ambayo amekuwa akiifanya, nikizungumzia hamasa. The last hamasa kwa siku ya jana ni hamasa ambayo ilifanya Mbezi, ambapo ni moja kati ya hamasa ambayo imetrend sana na ime take over like never before. Sasa mashabiki wametia timu, na bado ni kuupe kabisa, bado watu wamekuwa wanazidi kujongea, tarumbeta zinazidi sana kufanyika, orinzi umeboreshwa kwa ukubwa kweli kweli. Langoni tunaona kuna baadhi ya makamanda wapo kwa ajili ya kuweka ulinzi wa kutosha katika dimba hili la Benjamin Mwaarabu Mkapa. Nikwambie kwamba siku jana tumetamatisha mechi kati ya Simba Sports Club na ASEC Mimosa. Kimsingi ASEC Mimosa yeye alikaribishwa na ilikuwa ni 0-0. Kelele ziko kibao kweli kweli ni kushuhudia mechi hiyo, ambapo tunaona kabisa kuna baadhi ya mashabiki kama mzee Utopolo, nadhani unavyomuona vibe lipo kubwa kwa kweli, ni kama kawaida kuweka ile alama ambayo ameamini. Pakomzozoa ndio siku ya leo, day imekuwa ni iko bora kwa kweli kwa siku ya leo. Nadhani unamuona mzee Utopolo hapo amekuwa akitaradadi katika hatua ya hapa na pale, lakini pia nikwambie kwamba saa moja kamili ndio mwangaza wa kila kitu, na tutazungumza yote ambayo tutakayoona, lakini pia leo ni siku hapa Comedy Day, watu wametia team. Na kumbuka nilishuhudia interview ya Oscar amesema kwamba yeye mpaka rais wa Yanga akipaka bridge basi naye anaweza akapaka bridge. So huenda kuna surprise ambayo itafanyika kwa siku ya leo, na itakuwa ni big surprise kubwa kweli kweli. So ni jambo ambalo linazungumzwa na lime take over like never before. Sasa nikwambie kwamba nitakujuza vyote ambavyo vitatokea kwa siku ya leo. Ni kubwa zaidi kusalia kupitia Rich Media kwa sababu tumerudi mjini kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Mimi naitwa presenter Rich, na hii ni Rich Media. Nitakupa full update ambazo zinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mwaarabu Mkapa. Mechi Young African Sports Club, lakini pia wakimkaribisha Selbe Dadi ya nchini ajira saa moja kamili. Nipo katika uwanja wa Benjamin Mwaarabu Mkapa. Mechi ni saa moja kamili, ambapo kimsingi nikwambie kwamba Dar es Salaam Africans wanashuka dimbani wakimkaribisha Selbe Dadi ya nchini Algeria. Na by the way, tutashuhudia mechi tamu kweli kweli ambazo zitafanyika hapa katika dimba la Benjamin Mwaarabu Mkapa, na ndivyo ambavyo naona vijana wametia nia kwa kile ambacho wamekiamini katika mwaka huu 2024. Ni mechi ya kibabe sana kweli kweli, ambapo itakutanisha wabebe wale. Katika mchezo wa kwanza, nikizungumzia mkondo wa kwanza, Yanga Africans alikutana na Selbe Dadi akiwa ugenini, lakini pia alipigwa goli tatu, na nikumbuka alidaka kipa ametacha mnata, nadhani tunafahamu kuhusiana ubora wa kipa huyo ulikuwa huko vibaya kwa kweli. Dimba la Benjamin Mwaarabu Mkapa, kama ndivyo ambavyo unaliona, limetaradadi kama ndivyo ambavyo unaliona, na mashabiki wanaingia mdogo mdogo. Nikijaribu kuangalia saa zangu sasa hivi ni saa 8 dakika 27. Bado ni mapema kabisa, ni pema. Mashabiki wametia nia kwa kile ambacho wamekiamini. Mbele kabisa kule kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa kijongea katika namna moja ama nyingine, wamekuwa happen this time around, lakini pia ni kubwa zaidi ni kuelekea katika mechi ya leo. Nikwambie kwamba saa moja kamili ndio mwangaza mzima kweli kweli. Jana nimeshuhudia
kile ambacho amekizungumza Ari Shabani Kamwe kupitia katika mikutano ambayo amekuwa akiifanya nikizungumzia hamasa. The last hamasa kwa siku ya jana ni hamasa ambayo ilifanya Mbezi, ambapo ni moja kati ya hamasa ambayo imetrendi sana na ime take over like never before. Sasa mashabiki wametia timu na bado ni kuupe kabisa, bado watu wamekuwa wanazidi kujongea, talumbeta zinazidi sana kufanyika, orinzi umeboreshwa kwa ukubwa kulikweli. Langoni tunaona kuna baadhi ya makamanda wapo kwa ajili ya kuweka ulinzi wa kutosha katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nikwambie kwamba siku ya jana tumetamatisha mechi kati ya Simba Sports Club na ASEC Mimosa. Kimsingi ASEC Mimosa yeye alikaribishwa na ilikuwa ni 0-0. Kelele ziko kibao kweli kweli ni kushuhudia mechi hiyo, ambapo tunaona kabisa kuna baadhi ya mashabiki kama mzee Utopolo, nadhani unavyomuona vibe lipo kubwa kweli kweli. Ni kama kawaida kuweka ile alama ambayo umeamini. Pakomzozoa ndio siku leo. Day imekuwa ni iko bora kweli kweli kwa siku leo. Nadhani unamuona mzee Utopolo hapo amekuwa akitaradadi katika hatua ya hapa na pale. Lakini pia nikwambie kwamba saa moja kamili ndio mwangaza wa kila kitu, na tutazungumza yote ambayo tutakaona. Lakini pia leo ni siku hapa Comedy Day, watu wametia team. Na kumbuka nilishuhudia interview ya Oscar amesema kwamba yeye mpaka rais wa Yanga akipaka bridge basi naye anaweza akapaka bridge. So huenda kuna surprise ambayo itafanyika kwa siku ya leo, na itakuwa ni big surprise kubwa kweli kweli. So ni jambo ambalo linazungumzwa na lime take over like never before. Sasa nikwambie kwamba nitakujuza vyote ambavyo vitatokea kwa siku ya leo. Ni kubwa zaidi kusalia kupitia Rich Media kwa sababu tumerudi mjini kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Mimi naitwa presenter Rich na hii ni Rich Media. Tutakupa full update ambayo tunaendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mechi Young African Sports Club lakini pia wakimkaribisha Selbes Daddy ya nchini ajira saa moja kamili. Sports Club na ASEC Mimosa. Kimsingi ASEC Mimosa yeye alikaribishwa na ilikuwa ni 0-0. Kelele ziko kibao kweli kweli ni kushuhudia mechi hiyo, ambapo tunaona kabisa kuna baadhi ya mashabiki kama mzee Utopolo, nadhani unavyomuona vibe lipo kubwa kweli kweli. Ni kama kawaida kuweka ile alama ambayo umeamini. Pakomzozoa ndio siku leo. Day imekuwa ni iko bora kweli kweli kwa siku leo. Nadhani unamuona mzee Utopolo hapo amekuwa akitaradadi katika hatua ya hapa na pale. Lakini pia nikwambie kwamba saa moja kamili ndio mwangaza wa kila kitu, na tutazungumza yote ambayo tutakaona. Lakini pia leo ni siku hapa Comedy Day, watu wametia team. Na kumbuka nilishuhudia interview ya Oscar amesema kwamba yeye mpaka rais wa Yanga akipaka bridge basi naye anaweza akapaka bridge. So huenda kuna surprise ambayo itafanyika kwa siku ya leo, na itakuwa ni big surprise kubwa kweli kweli. So ni jambo ambalo linazungumzwa na lime take over like never before. Sasa nikwambie kwamba nitakujuza vyote ambavyo vitatokea kwa siku ya leo. Ni kubwa zaidi kusalia kupitia Rich Media kwa sababu tumerudi mjini kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Mimi naitwa presenter Rich na hii ni Rich Media. Tutakupa full update ambayo tunaendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mechi Young African Sports Club lakini pia wakimkaribisha Selbes Daddy ya nchini ajira saa moja kamili.